Wow! Kumekucha hatimaye Christ Vessels. Kwa unyenyekevu mkubwa wanawaalika wote wakubwa kwa wadogo. Katika usinduzi wa Pataninga tulioisubiri kwa hamu kubwa. Gombo la kwanza yenye kichwa Osepogo kiambatanisha na mkanda wa sauti gombo la nne ulioupa kichwa Tahayarini. Usinduzi wenyewe umeratibiwa tendeka mnamo tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2020 katika uwanja wa chuo Mwai cha kitaifa cha Kisii. Kuanzia mida ya 2 asubuhi. Siku akiwa ni Silas Nyamanga. Nasi tumechoka, safari ingali ndefu. Ewe mlinzi, tueleze habari za nyumbani. Dalili za kupambazuka tumeona, usife moyo, kaza mwendo msafiri. Bado kitambo tukidogo. Tumishi wa Bwana mchungaji Dan Odachi, Tameka mkate wa uzima, tubariki sote. Atatupangusa machozi. Dalili za kupambazuka tumeona, usife moyo, kaza mwendo msafiri. Bado kitambo tukidogo, tutatua kwenye bara lile la Kanani. Yesu mwokozi, mchungaji mwema, atatupangusa machozi. Njoo ubarikiwe na nyimbo tamu tamu za vikundi waimbaji kama vile Redemption Ministers Kisii, Kuja Nyokal Church Choir Rongo, Dominion Voices Kisumu, Ramson Brothers Kakamega, Grace and Glory Singers Migori, Rusda Choir Rongo, Nyataro AY Kisii, Nyamira South AY Nyamira na zinginezo. Usikose baraka za Bwana zikuandame unapoizingatia tarehe hiyo katika kalenda yako. Njoo tubarikiwe sote tunapojiandaa kwa ujio wa Bwana na Mwokozi wetu. Nyote mwalikwa.